Hapa tunaona hata kita kukaa tofauti na alivyokaa miaka 40 nyuma. Juzi nilikwenda pahala tukaswali swala ya dhuhuri, imamu alikuwa kashaingia daraja ya unyonge. Basi kuinuka kutoka chini kuja kwenye kisimamo, ile mshike mshike na kizaazaa cha kunyanyuka kwake inampelekea mpaka anageuka kibla na kipa mgongo. Ile Allahu Akbar anazunguka Allah mpaka anaangalia huko akika Allahu Akbar. Wakati zamani ilikuwa wezi wanaruka tu. Wote tutapita hivyo. Mwenyezi Mungu atujalie nguvu. Hasa nguvu ya kumkumbuka, ya dhiko. Hicho ni kitu muhimu tunatakiwa tukielewe. Lakini pia kuna kitu kingine muhimu sana sana baada ya kujua vigawanyo hivyo. Nacho ni khususiyati al-umri. Kila unachokiona Mwenyezi Mungu amekipa vitu vyake maalumu. Mara nyingi upenda kusema hivyo. Hata hizi maiki zilizokaa hapa, hawa wote wana maiki hapa, lakini kila mmoja anaijua yake kutokana na khususia za hizi maiki. Zote zinafanya kazi moja, lakini wa Mtoro anaijua, wa Mahsin anaijua, kwa sababu ameiweka vitu khususiyati, rangi, sijui maandiko na kila kitu kiko hivyo. Hata hii misikiti iko mingi hapa Ilala, lakini ukiuona msikiti usiku unajua huu ni takwa, huu ni unaitwaje huu hapo, unaijua kwa sababu ya khususiyati. Na sisi hapa tulivyo wote, tuna macho, tuna pua, tuna midomo, tuna vimo, tuna nywele, lakini tunapata miza kutokana na khususiyati alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi hapo Kinosa, huyu Walidi, huyu Sheikh Abdul Wakati, huyu imamu, yule kule Sheikh Ali Baswali, kwa khususiyati alizompa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Qur'ani wenyewe wanaita babu alama, wa alamatin wa bin najmi hum yahtadu, wa alamat wa bin najmi hum yahtadu, kwamba Mwenyezi Mungu amezingatia ili tufike katika maarifa, ametuwekea alama hapa ulimwenguni. Ilala ni ardhi, Manzese ni ardhi, Kinondoni ni ardhi, Bagala ni ardhi. Lakini pamoja na kuwa yote hiyo ni ardhi, unaijua alama ya fulani, ukajua hapa mimi nilipo ni Bagala, hapa nilipo ni Manzese. Na ukifika Maka unaona Al-Kaaba, sasa niko Maka, popote utakapokuwa. Kwa sababu ya nini? Hususu. Hili ni jambo la msingi sana. Nataka kuzungumzia thamani ya umri wetu, lakini kabla ya kufikia kueleza thamani ya umri wetu, nataka nielezee khususia el umri. Sawa sawa. Huwa na mfano wangu mara nyingi huwa naupenda kuusema, na si vibaya kuurudia kwa sababu ya kugandisha katika mabongo ya watu. Najua nyie wote mlikuwepo hapa ni wachache wasiopenda mpira. Ni wachache sana, lakini wengi mnapenda mpira, wengi. Na akili zenu hasa zinatafunwa kwa kupenda mpira. Kile kitendo wengine wanakimbia kule, wewe roho inakwenda mbio. Watu wanakimbizana uwanjani, wewe unakwenda mbio. Hata siku moja niliwahi kumsikia mzee wangu Sheikh Ali Baswale anasema, mimi sina timu, sipendi Simba wala sipendi Yanga. Lakini tatizo langu, anasema yeye, Simba ikifungwa anaumia sana. Niliwahi siku moja kumsikia Sheikh Ali Baswale. Sasa sina timu, lakini naumia mimi Simba ikifungwa. Najua wote. Sasa natoa mfano. Mathalani mtu hajawahi kuona huo mpira tunaupenda mimi na wewe. Yupo kwetu huko Kisiji, huko mbali kabisa. Akatamani siku moja ujue mpira. Kupitia msaada wako wewe kwa kumueleza. Wewe unatakiwa umueleze mpira ili apate kuuelewa kupitia khususiyati, yale mambo maalumu yaliyomo katika mpira ambayo hayamo katika kitu kingine chochote, hata kama cha mviringo, ili siku akiuona mpira autambue kupitia alamati na khususiyati za ule mpira. Msalie Mtume Muhammad. Watu wa mantiki wamefanya kazi hiyo, ndio kuna vitu vinaitwa taarif, tafsis, watu wengi wanajua aljins, waliosoma mambo ya ilmu ya mantiki. Ni kitu cha msingi sana kukijua kitu kupitia alama na khususiyati zake. Kwa hiyo nataka kujua mpira, jitahidi umsaidie, umueleze mpira ule au ujue kupitia yaliyomo ndani ya mpira ambayo hayamo katika kitu kingine.
na utajiri na hikma ya Mwenyezi Mungu na uwezo wake, kila alichokiumba kina khususiyati zake, hakuna katika kitu kingine. Hata ukiona siku mapacha wawili waliotoka mfuko huu mmoja, hapana, wale wanafanana dhahir, lakini kuna vitu Mwenyezi Mungu amewapa wana tofauti kubwa kabisa. Sasa nini mpira? Usije kuambia mpira ni kitu kinachokwenda kwa kudunda dunda, itakuwa umempoteza. Kwa sababu kweli mpira unakwenda kwa kududa dunda, lakini vipo vitu vingine vilivyomo katika ulimwengu navyo vinaenda kama unavyokwenda mpira, utakuwa umempoteza. Kesho atakuja kumuona chura huyu, atampiga danadana, ataambiwa huu ndo mpira leo ambiwa. Nani aliyompoteza? Wewe. Tafuta vitu, narudia, vilivyomo katika mpira ambavyo havimo katika kitu chochote. Sasa umri wetu unakususia gani? Ya salamu, umri wetu unakususia, una vitu vitatu ambavyo uvipati katika kitu kingine chochote. Tufatane hapo, hicho kitu kingine. Baada kueleza vile vidato vya umri na kueleza kitu hiki kingine cha kususia, na hapo ndo pazuri sana kupasikiliza ili tuingie katika thamani ya umri wetu. Cha kwanza, wataalamu wanasema suratu qidaihi, suratu yani uharaka wa mapito yake au kumalizika kwake. Umri wetu unakwenda kasi sana, hakuna kitu kinachokwenda mbio duniani zaidi ya umri wetu. Wataalamu wa mambo ya sayansi na mengineyo wanasema vitu vinavyokwenda mbio sana duniani ni viwili, ima sauti inasafiri kwa kasi sana, au nuru, kwa maana ya mwangaza huu unakwenda mbio kuliko kitu kingine. Lakini wataalamu wa mambo ya Qur'ani wanakataa, wanasema si sauti wala si mwanga au mwangaza, wanasema ni umri. Kwa sababu gani? Ili ujue kama sauti inakwenda mbio sana au hiyo hiyo nuru au basi la mwendo kasi au ndege au lazima uweke kitu cha pili cha kushindanisha, ndio utajua. Na hakuna chochote cha kushindanisha chochote kinachokwenda kasi duniani isipokuwa umri, yani sekunde. Utasema mwangaza unakwenda mbio sana kwa sababu ndani ya sekunde kadhaa unapita kilomita kadhaa. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ukikosa sekunde, ukikosa, huwezi ukaupigia hesabu mwangaza na chochote unachoona kinaenda kasi. Wenye wanakuambia kumbe ala, sekunde iko mbele, mwangaza uko nyuma, unafanya kazi ya kuikimbiza sekunde. Na chochote kile, huyo anakimbia huyu, hata wale wanaokimbia riadha kinachotizama nini? Sekunde na dakika na muda waliotumia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza ka annahum yauma yaraunaha lam yalbithu illa ashiyatan aw naam. Binadamu wengine wanasema makufari tu ukisoma Qur'ani, lakini kiufupi Mwenyezi Mungu alikuwa anatuelezea uharaka. Siku binadamu atakapokiona kiyama, kila mmoja ataona lam yalbith, hakukaa hapa ulimwenguni ila ashiyatan, isipokuwa sehemu ya usiku, sio usiku wote, sehemu ya usiku au duhaha au sehemu ya mchana. Wenyewe wanakuambia masaa sita tu. Hebu dhani na fikiria, hapo kuna watu wamepiga miaka 1000 na duniani na wakapita miaka laki na kitu katika maisha ya barzakh, lakini siku akiamka atakwambia, ukimuuliza umekaa siku ngapi duniani na makaburini, atakwambia ma labithu illa ashiyatan au duhaha, sijakaa isipokuwa masaa sita tu. Dalili nyingine unayo wewe uliokaa hapa, kila mmoja ana tofauti ya umri wake. Mimi na miaka 50 na kitu, wengine wako zaidi hapa. Hebu muulize mmoja, nani kachoka kwa kuishi sana ulimwenguni? Tena mtafute yule ana miaka mingi, muulize, he bwana, wewe una umri wa miaka mingi, hebu tuambie umechoka kidogo. Yeye ndio wa kwanza kukwambia usinitanie.
Babangu aliwahi kunipa kisa siku moja, Sheikh Al-Hadi, Mwenyezi Mungu akaulisha umri wake naye. Anasema waliwahi kusafiri watu wawili, mzee mmoja na mjukuu wake, katika safari za majangwa. Kwa muda mrefu wametembea, ghafla wakachoka. Mwenyezi Mungu akajalia walivyofungua macho mbele wakaona banda zuri limetengenezwa. Mzee akamwambia mjukuu wake, twende tukapumzike pale kidogo, alafu tutalala, baadaye tutatembea tena na safari yetu. Walivyofika pale, baada ya kuswali na nini, wanaanza kujipumzisha, Mwenyezi Mungu akavumisha upepo ukalitikisa lile banda, likatikisika sana. Mzee akataka kukimbia, mjukuu wake akamwambia, vipi unakimbia bwana? Sema banda hilo. Akamwambia, ujui kama hiyo ndo tasbihi yake? Wa in min shay'in illa wa yusabbihu bihamdihi walakin la tafkahuna tasbihahum. Kila kitu kinamsabihi Mwenyezi Mungu, lilotikisiko la ile banda ndio linasema subhanallah. Mzee akasema, najua kama hiyo ni tasbihi, lakini wasiwasi wangu iside ikazidisha khushu, ilikaamua kusujudu. Sie tuko umumu. Mzee anatafuta njia za kukimbia tu asife pa, najua kama hii ni tasbihi, lakini laweza likazidi. Alam yani lilazina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah, inaweza likazidi likaamua lisujudu, na sisi tuko hapa likatuua. Ile sio mtoto, ni mzee. Kwa kila ukimwona mtu mzee sana, ukipiga honi ndio wa kwanza kuruka, kwa sababu hakuna aliyochoka kuishi. Na hiyo ni dalili ya kuonyesha sur'atun qidha'il umri. Hiyo ni ya kwanza, hii hifadhi inatupelekea tujue kwamba sasa hivi umri huu tutaumaliza sasa hivi, sio mbali sana kama tunavyofikiria, au kama wanavyosema wanasiasa wanakuwa na mipango ya miaka 300 mbele na miaka 100, wanakuwa na mipango ya muda mfupi na program za muda mrefu. Sawa, lakini upo wakati huo. Hiyo ya kwanza. Lakini hususia ya pili ya umri aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mamadha ma yaudu, mamadha sehemu iliyopita hairudi tena. Hauwezekani ukarudisha jana, huwezi ukairudisha tena juzi. Hii ni 1443, haiwezekani kamwe ikarudi 1442, huwezi. Na kama tulivyosema, umri wetu unapita vidato vitatu mpaka vinne, huwezi tena ukarudi utoto. Huwezi aliyokuwa mzee akarudi kijana, ni kwenda tu. Vitu vingi vinakwenda na kurudi, kinakwenda kinarudi, kinakwenda. Lakini hususia, miongoni mwa hususiati za umri, sehemu iliyopita hairudi, tunakwenda mbele. Ya salam. Kuna kisa maarufu kinatajwa na watu wanaosoma mambo ya lugha. Ile bwana mmoja alisema, bakaitu ala shababi bukaa aini fama nafa'a albukau wala nakhibu laita shababa yaudu yauman fa ukbirahu bima fa'ala almashibu. Aliyasema maneno haya siku alivyooa, kaoa, lakini usiku kucha hakuna alichokifanya bwana harusi, amebaki anaongea tu na bi harusi maneno tu. Unaitwa nani mama? Ah, mimi naitwa Zainabu. Ah, Zainabu ulizaliwa wangapi kwenu? Tulizaliwa sita sisi. Wote wanawake? Ah, nao kaka zangu mimi. Ah, mashaallah. Ipi iko umechora bei gani? Yaani hayo ndo maneno ya bwana harusi na bi harusi siku ya harusi. Ndio maneno haya. Basi kaongea naye mpaka asubuhi, hakuna chochote. Kama Jumapili ya mvua. Asubuhi kasema maneno haya, laita shababa yaudu yauman fa ukubirahu bima faala. Natamani ujana ungerudi siku moja ni ushtakie namna ulivyonifanya uzee jana usiku. Mimi chombo hichi na tietia nacho story, tunacheza nacho karata hichi chombo hichi. Zamani haikuwa hivi. Ndio basi imepita, wasatandamu yauman wala tasaa saatu mandami, kama wanavyosema watu wengi. Kwa hiyo mamadha ma yaudu, ya jamaa, sehemu ambayo kwamba tushaitengeneza ndio ishatengenezeka. Na ile sehemu ambayo tulivuruga Mwenyezi Mungu atuhifadhi ndio ishafurugika. Labda kwa hayo tunataka kuja kuyasema mbele, tunaweza kidogo tukairekebisha kwa huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hususia ya tatu, annahu amfasu ma yamliku al-insanu. Annahu
anfasu ma yamliku al-insan, na hapa ndio kwenye somo letu. Umri wetu kwa maana ile sekunde yetu ndio kitu chenye thamani zaidi katika vyote tunavyovimiliki. Tunamiliki vitu mbalimbali, tunamiliki saa, simu, magari, mashamba, wanyama, majumba, almasi, dhahabu, vitabu, misikiti, na kuna watu wengine sasa hivi wamefika mbali wanamiliki mpaka watu. Mtu anamiliki watu wake, sasa huyu na huyu naona mtu wangu. Wakina mzee mpira sana nao watu mimi, watu wake manaji. Tumeelewana? Lakini vyote hivyo unavyomiliki, hakuna kitu chenye thamani zaidi ya sekunde. Na ndio maana humkuti mshihiri wala muindi wala buoguo wala mchaga, jamii ya wote wanaofanya biashara, kwamba kuna mtu ana duka linalouza sekunde. Kwa sababu laiti ingekuwa lipo duka hilo, thamani yake tusingeiweza kununulia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa bure, na kila mmoja amempa idadi ya sekunde zake. Narudia mambo matatu. Mambo mangapi? Matatu. Cha kwanza, umri wetu unakwenda haraka sana ya jamaa. Tusicheze. Cha pili, umri wetu ukipita haurudi tena, tusijiache na matamanio kwamba kesho kuna kitu kinaitwa taswif. Kinaitwa? Bwana mmoja anasema at-taswif hablum min habaili iblis. Ile kesho ni kamba miongoni mwa kamba za ibilisi anazowatia watu shingoni, wakaacha kuutumia umri wao vizuri. Kwa sababu kesho anaona ipo, kesho kutwa ipo. Sawa sawa. Sheikh Hassan al-Banna anasema al-madhi fata, jana ishapita. Wal-muammalu ghaibun, na kesho hujui kama itakupata, ni ghaibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa anta fi sa'ati allati anta fiha, wewe upo katika saa na dakika ambazo upo, ile ndio yako. Jana ishapita, kesho hujui itakuja namna gani. Sawa sawa. Siku yako ni hii, kama alivyosema Doktor Al-Aidu Al-Qarani katika kitabu chake alichokiita La Tahzan. Kitabu kinaitwa, ameandika kitabu chake akaita La Tahzan. Mle ndani ana topic nyingi sana. Moja anaita yaumuka. Siku yako ni leo yako. Yaumuka, siku yako ya kufanya mambo ya, siku yako ya kukusaidia wewe au siku yako ya kukuangusha, ni hii leo yako hii. Usione hii sio yako kesho, kwa sababu binadamu sisi tumegawanyika makundi mengi. Kuna watu wao hupenda jana tu, leo hawataki. Hupenda zamani. Chochote utakachomwambia sasa hivi hana mpango nacho. Yeye anataka cha zamani tu. Hata ukimwambia Walidi Sheikh akambia, "Ah bwana wewe Sheikh gani? Tumemwona sisi Sheikh Muhammad Ayub bwana, atakuwa Sheikh yule." Yaumuka ndio yumo hivyo sasa. Na kazi ndio anaifanya. Sawa sawa. Chochote sasa, "Ah bwana, kuna bwana mmoja kanunua gari, itakuwa gari bwana. Sisi tumeona Morris." La, Morris wakati wao, "Tilka ummatun kad khalat. La ma kasabat wala ku." Tumeelewana? Ya umuka, kuna watu hao hawataki kabisa. Wao ukiwaambia chochote, wao zamani. Tena mbishi. Sawa, inatakiwa utumie zamani, lakini sio kwa ubishi kiasi. Yapo maeneo ya zamani unatakiwa uyatumie. Tilka umma ulaika alladhina hadahumullah fabihudahum Mungu anamrudisha Mtume Muhammad nyuma. Sallallahu alaihi wasallam, ambaye hao tuliowataja ni watu ambao Mungu amewaongoza, fuata miongozo yao mema, unaweza kurudi, lakini sio katika kila maeneo. Na kuna watu wengine wao hawataki jana, wanataka leo tu, hata kesho hawataki. Wanaitwa watu wa kisasa. Kila kinachokuja leo basi anabeba chochote, kibaya chake, kizuri chake. Watu akinyoa kiduku yumo, wakitembea suruali za makalio mnaye yumo, wakitembea na dunda mguu mmoja kama umevunjika, yeye ana miguu yake mizuri naye anadunda. Basi ili mradi tabu kwamba mambo ya kileo bwana, fashion, nakwenda kwa fashion. Anakwenda mpaka ajijui yeye mwenyewe. Wapo watu wao. Na kuna mwingine hataki jana, hataki leo, anangojea kesho, anakwambia one day yes. Haswali huyo. Hafungi huyo. Hafanyi chochote bwana huyo. Sasa iko siku inshallah. Iko siku. Iko siku. Hatumii jana, leo yake haishughuliki,
lakini anangoja hiyo kesho ambayo ni ghaibu asiyokuwa na uhakika nayo. Kwa hiyo ya jamaa, nimesema nivitaje vitu hivi ili tupate kujua hicho ninachotaka kukisema cha thamani ya umri wetu. Rudia mwanzo wa muhadhara wangu kwamba kila kitu kina thamani. Hili tulichokizungumza hapa ambacho kinaitwa ni umri, thamani yake nini? Ili ionekane umri huu hapa una thamani zaidi, ule pale hauna thamani. Wallahi hichi kitu watu wengi tumesahau. Tunaona kila kitu ni sawa sawa tu. Hapana, kuna nyumri ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitia katika thamani na kuna zingine ameziangusha. Na inawezekana mtu ambaye umri wake umeingia katika thamani ameishi miaka michache kuliko yule ambaye umri wake umekosa thamani ambaye yeye kaishi miaka mingi. Kuna mtu amekaa miaka 100 lakini akifa kama hakuishi. Lakini kuna mwingine ameishi miaka 40 tu lakini bado yuko hai mpaka leo. Ukimtaja mtu kwa mfano wako wengi, lakini mchukue mtu kama Imam Nawawi rahmatullah alayhi. Hebu mchukue mtu huyu. Wenyewe wanakwambia umri wake haukupituka ukafika miaka 50. 40, 44, 45 inna lillahi. Imam Shafi'i hakufika 60 na wengineo. Lakini leo hii ukimtaja mtu huyo ambayo wengi hatujamuona, lakini taja mathalan Muhammad ibn Idrisa Shafi'i, kila mmoja anamjua hapa. Kila mmoja ana sio sio anamjua kwa utajo, anamjua kwa sura yake, anamjua kwa sauti yake, anamjua kwa nguo yake. Na tukitaja kwa mfano Sayyiduna Abu Bakar ni Siddiq, nani asomjua? Akitokea pale wala hatosema mie ndo Abu Bakar, hata nyote Abu Bakar huyu nini. Alijua kwamba umri ima una thamani au unakosa thamani ukawa ni kitu duni. Mwenyezi Mungu atujalie sisi katika wale ambao kwamba umri wao unathaminishwa. Sawa sawa. Na umri unapandaje thamani? Ni kuchagua akhera tu. Maisha yako wewe kuchagua. Qur'ani inasema man kana yuridu al-ajila ajjalna lahu fiha ma nasha. Lakini liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Ya Mwenyezi Mungu atukinge na hili. Nikasema ukitaka umri wako uwe na thamani, chagua zaidi akhira. Yani athiril akhira minad dunya. Sawa sawa. Sisi ta bahati mbaya, bal tu'thiruna alhayata, mnabakisha na mnatanguliza au tunatanguliza maisha ya dunia, na tunaitafuta tunaipata. Alhamdulillah, inapatikana kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayetaka maisha ya dunia anasema tunampa maana sha kiasi tutakacho sisi, Mungu anasema liman nuridi, kwa yule tunayemtaka. Hapa peke yake inaonekana sio kila aliyotaka dunia anapata. Liman nuridi. Lakini thumma ja'alna lahu jahannam, kisha tunamjalia jahannam yaslaha madhmuman madhura, anaingia hali yako ni mwenye kulaumiwa. Mwenyezi Mungu atukinge na hilo. Thamani ya umri wetu nini? Ni akhira yetu. Wa man arada al-akhira, na yule ambaye anaitaka akhira, wasa'a laha sa'yaha. Piga mstari hapo, sio kuitaka tu, wasa'a laha, na akaihangaikia kwa mahangaiko ya kiakhira, akaitafuta akhira kwa sa'i ya akhira. Wa huwa mu'minun, ana modify Mwenyezi Mungu. Sio hivyo tu, naye ana daraja na sifa ya imani. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni waumini wa kweli. Fa ulaika kana sa'yuhum mashkura, huyo ndio yanakuwa mahangaiko yao ni yenye kushukuriwa. Mwenyezi Mungu atusaidie katika hao. Yani hao ndio wenye thamani ya umri, yule ambaye kwamba anaitafuta akhira, wasa'a laha sa'yaha, na akaihangaikia ile akhira, akaitafuta usiku mchana. Anajua kama nimekuja duniani na haki ya kupandisha thamani ya ujio wangu duniani kwa kutafuta nini? Akhira. Na niwaambie kitu, wallahi ukiitafuta dunia unaipata dunia peke yake, lakini ukitafuta akhira, Mungu anakupa dunia kwanza na akhira yako. Narudia tena,
Ukiitafuta dunia, ukiitafuta Mungu atakupa dunia, lakini akhera haimo. Ila utakapoamua kutafuta akhera, kwanza anakupa dunia, kisha unaipata akhera. Tumeyaona na tunazidi kuyaona. Lakini tatizo tulilokuwa nalo sisi ni nini ya jamaa? Yakini. Tumetishika, tumetishwa tukatishika, tumepumbazwa tukapumbaa, tukakosa yakini, tukawa na woga. Baada ya kuishi maisha ya hakika ili yakini, tunaisha maisha wahamiyun dhanni. Vile vitu ambavyo ndivyo vya hakika sisi tunaviona sivyo, tunakamata vitu ambavyo kwamba ni vya dhanna, tunaviona ndivyo, na kesho na kesho kutwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa, kisha baadaye anatuchukua, tunaviacha hapa hapa duniani kuna chochote. Miaka mitatu hii mimi upenda kuzungumza vitu kare. Tumezika watu waliokuwa watu kweli kweli kidunia. Tumezika watu waliokuwa watu kweli kweli. Watu, we mchezo mtu kama mzee Magufuli kufa mchezo. Hebu mtizameni, tuwazumza mawaidha. Unalionaje jambo hili? Nani alikuwa mjui hapa mzee huyu? Kaa chini, kaa chini, inuka. Lakini uko wapi? Tumemzika bwana mmoja alikuwa rafiki yangu mimi, bahati nzuri ni mtu wa Mungu la Sheikh Zakaria, yuko wapi? Wakina mzee Turki wako wapi? Au watu sio majina nikikwambia, watu kwa maana ya watu fi dunia. Lakini ndio dunia ilivyo. Ndio dunia. Thamani ya umri wetu sisi ni kutafuta akhera yetu. Zama hizi alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuhakikisheni tunazijaza kwa kuitafuta akhera. Namaliza mhadhara huu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kwa sababu tunajua sote si ikifika miaka kadhaa tunaondoka, anasema yatba'ul mayyita thalathatun, maiti anafuatwa na vitu vitatu kupelekwa malaloni au makaburini au maziarani au ita utakavyoita, wengine wanaita malaloni, wengine wanaita maziarani, wengine wanaita wapi, makaburini. Lakini maiti, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya safari yake kule ufuatwa na vitu vitatu. Cha kwanza ahluhu, watu wake, sahibu zake, jamaa zake, wasomi wenziwe, wauzanazi wenziwe sokoni hapo Ilala, wana CCM au wana CUF wenziwe au waumini wenziwe masjidi Takwa, wale ndio wanaitwa ahluhu. Wasanii wenziwe, mashehe. Yatba'ul mayyita thalathatun, ufatwa maiti na watu na vitu vitatu. Kwanza ahluhu, watu wake mtaani na majirani zake, hoyo hoyo wanambeba wanampeleka kule. Wa maluhu, na mali yake pia humfuata. Hapa kuna maana nyingi kabisa. Miongoni mwa hizo chache ni kwamba mali zake, wengine wakifa husindikizwa makaburini, magari yanayowachukua wale ahali ni magari yake, au usindikizwa pia na mali zake, kwa maana hata watumwa zama zile za utumwa, wale ni mali zake. Mtumwa anawekwa nafasi ya mali, sio? Pia nao humpeleka makaburini, maluhu. Lakini wa amalu, na matendo yake, na matendo. Sallallahu alayhi wasallam anasema fayarji uthnanin wa yabqa wahidun, viwili vinarudi. Fayarjiu ahluhu wa maluhu, mali zake na jamaa zake wanarudi tena, watamfukia kwa shangwe kule, watu ugombania kupiga lile shepe. Kuna watu wengine hawaswali bwana, lakini maudari wa kuzika hao hatari tena, wanakuwa na lugha zao. Juzi juzi nimeenda pahala kuzika, namna watu wanavyogombania kumzika, ile kipindi lete majani, yakaletwa majani pickup mbili. Sasa ya pickup mbili ya nini yote ya majani haya ya nini sasa? Yamejaa kule, wale watu wanauzika. Sabasa mmoja anasema riziki yake hiyo, alokuambia maiti anakula majani nani? Riziki yake, riziki yake. Nani kakwambia bana? Majani kazi yake ndogo tu kama yanahitajika. Lakini huyo kwa sababu hana cha kufanya duniani zaidi ya kuzika, ile kutia mijani mle ndio anaona ndio ujanja wenyewe. Anamzika watu. Baada ya hapo atakaa, tufanye ni dua, kisha hao wanarudi. Na zile mali nazo zawaje? Zinarudi wote, mimi ni hivyo, wewe ni hivyo. Wayabqa wahidu, na inabaki thamani yake. Wayabqa
kinabaki kimoja thamani yake, nayo nini? Amalu, ni yale matendo yake ndio yanaobaki pale. Lakini watu wataondoka, mali zitarudi, akifungua macho anaona nini kakifanya. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuyajue haya. Thamani ya umri wetu ni matendo yetu ya kutafuta akhera. Na usipate tabu, nakwambia ukiitafuta akhera kwa kupitia jambo la takwa, na dunia unaipata. Chukua lugha fupi tu, Mwenyezi Mungu ana lugha nyingi akitaka kueleza. Eh? Hapa thamani ameita takwa kwa mfano. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqu min haythu la yahtasib. Wa man yattaqillaha, na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Kucha Mungu ndo nini maana? Kumcha Mwenyezi Mungu ni mtu kujiweka kwa matendo ambayo kwamba yatamsaidia akhera. Sawa sawa. Kama alivyosema Imam Ali karamallahu wajha, alivyoulizwa nini takwa, akataja mambo haya machache. Akasema al-amalu al-khawfu min al-jalil. Cha kwanza kumuogopa Mwenyezi Mungu. Cha pili wal-amalu bitanzili. Kuishi kwa mujibu wa materemko kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kupitia katika kinywa cha Mtume Muhammad. Wal-isti'dadu li-yawmir rahil, na kujiandaa na siku hii ya kuzikana na majani majani. Vitu vitatu tu. Ukivipanga hivyo unaishi vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie hapo. Thamani ya umri wetu ni kuitafuta kwetu akhera na uzuri wake. Sasa hawa waliotafuta akhera wakathaminisha umri wao, kama nilivyosema mwanzo, ndio wanaoishi umri mrefu, ndio wanaoishi hata kama tumewazika. Mwenyezi Mungu anakataa la tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillah amwat bali ahya inda rabbihim yurzaqun. Anasema msiwadhanie wale waliokufa kwa kutafuta akhera wale wamekufa, hawajafa, bal ahyaun, wako hai. Na mfano ni huo nilioutaja. Kuna watu tushawazika zamani, lakini ukiwataja hao namna wanavyowaona utasema hatujawazika. Nasi Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. La dara lil mar'i ba'da al mauti yaskunuha illa alladhi kana qabla al mauti yabniha fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Bwana mmoja anasema hakuna kitakachomsaidia mtu baada ya kufa kwake, manake pia hata kabla ya kufa kwake, ila kile ambacho kwamba alikifanya hapa. Ikiwa amejenga vizuri nyumba yake, basi Mwenyezi Mungu anajalia nyumba yake inakuwa nzuri, na yeye mjengaji ni mzuri zaidi. Lakini ikiwa kajenga ovyo ovyo, basi yeye amepata hasara, na hilo jengo alilojenga pia limefanyaje, limebomoka, limeharibika. Wa ma alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh wal afwa minkum. Iba kivyo. Oh,
Sayyidina Muhammad al-Rasul. Wabarakatuh. Kuhusiana na umri, ungependa ujue, basi unaweza ukauliza ili kuondoka hapa uondoke hapo kwa maelezo mazuri na umfikishie mwingine. Lengo la mihadhara tukishasikiliza tuwafikishie wasiokuwepo. Ili ufikishe lazima uelewe vizuri. Usipoelewa vizuri huwezi kufikisha vizuri. Kwa hiyo tunakaribisha maswali kama matatu hivi ili tuswali saa mbili kamili inshallah. Naam. Unapotoa na swali lolote inshallah ndani ya mada. Naam. Sahihi kupanga nikifika umri fulani nitafanya kitu fulani, ni sahihi jambo hilo? Naam. Swali la mwisho. Naam. Amali ipi mtaifanye ile wasaa laha saaya, unakwenda mbio kwa ajili ya khaira. Amali ipi hasa katika mwisho wa umri wako ifanye unakana hii ndio wasaa laha saaya, au sio? Naam. Na mhadhiri anajibu maswali. Swali la kwanza, wallahu aalam, ameulizia wa man nu'ammiruhu nunakisu fil qalbi, amependa apate kujua hiyo maana. Au Mwenyezi Mungu anasema katika sura tu Yasin, wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi afala yaqilun wa ma 'allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin liyunzira man kana hayyan wa yahiqa al qawlu 'ala al kafirin. Wa man, na yoyote yule ambaye nu'ammirhu, tunaendelea kumpa umri. Fiilu mudhari ya istimrari. Wa man nu'ammirhu, yoyote yoyote ambaye tunaendelea kumpa umri, kinachotokea automatically nunakisuhu fil khalqi, tunampunguza katika nguvu za maumbile. Hii inaungana na ile aya, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa majala min baadi quwwati dhafan wa shayba, tulitaja pale mwanzo. Mwenyezi Mungu maana ya pale ndio maana ya hapa, anathibitisha kwamba kila mtu akipewa umri zaidi, tofauti na tunavyodhani. Wengi tunapenda tukue kwa kujua ndio tunakamilika, lakini kwa maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadri tunavyokuwa ndio tunapungua, kadri tunavyo kuwa ndio tunapungua. Fil khalqi, katika umbile. Sawa sawa. Nitakupa mfano mzuri tu unaweza kuutumia
na hata watu wa kibiolojia waliokuwepo hapa wanathibitisha hilo, wanaweza kulijua. Mwanadamu kuanzia umri zero mpaka umri wa miaka 40 anakuja na kipimo kamili kisichokosea na kutetereka. Itakapokuwa huyu mwanadamu hakugubikwa sana na maradhi na magonjwa makubwa makubwa, yani aliyokuja mzuri na afya yake kuanzia zero umri mpaka akafikia umri wa miaka 40, yani kipimo kutokana na uzito aliomjalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, urefu na ufupi wake, upana na wembamba wake, anakuja na kipimo sahihi cha ajabu kabisa. Mfano kama vipi? Mizunguko miwili ya shingo yake ni sawa sawa na kiuno chake. Na zamani watu walikuwa wanatumia sana kabla ya zile tape measure. Utaka kumjua mtu anavaa suruali kiuno namba ngapi, huchukuliwa hii suruali yuko kwenye mitumba au akazungushiwa hapa. Yaani akizungushiwa hapa ikiwepo hapa 100 100. Tumeelewana vizuri? Mzunguko miwili ya kichwa chake ni sawa sawa na mguu wake kiatu chake. Yaani ukizungusha kitu kichwa chake kwa tofauti ya vitu tulivyokuwa navyo hapa sisi. Sawa sawa? Basi ukitoa ile kamba ukiiweka mguuni ndio kiatu chake. Vipimo hivyo vinajulikana sana, watu wamejua. Shibri moja upana, shibri urefu, shibri moja upana. Lakini hiyo huipati isipokuwa kuanzia zero umri mpaka miaka 40. Baada ya kufika miaka 40 kipimo hicho ukipati tena. Wamanu amiru unakisu. Unaweza kumpima shingo ikawa kubwa, kiuno ikawa chembamba. Msalimu tu Muhammad. Wa man nu'amiruhu. Umenielewa babangu? Sawa sawa eh? Na vitu vingi vingi vingine tunaweza ukivichunguza huko na vile kama nilivyosema hapa mtu akiwa chini huko. Mimi zamani wakati nasoma nilikuwa naweza kusoma kwenye kiza nipate tu mwangaza unaotoka nje kuingia ndani naweza. Lakini sasa hivi na taa inawaka lazima nipate miwani. Kwa sababu nishafika 40 na kuendelea. Tumeelewana? Chumvi inakuwa sukari, sukari inakuwa chumvi. Ukiitwa unaondoka, ukifukuzwa unakuja. Wa man nu'amiruhu nunakisu fil khalqi afala ya'qilun. Lakini binadamu anapenda siku zote kufanya kukua, eti anadhani akikua ndio anakuwa kamili sana. Hapana. Na ndio maana utaona watu wanaohurumiwa sana hata katika Uislamu, watoto wadogo na watu wazima. Laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwakir kabirana, kwa kuzingatia upungufu huu. Huyu sasa kishakuwa mtu mzima, msaidieni, mshikeni mkono, mvumilieni. Sawa sawa na yule mtoto mdogo kabisa. Hapa katikati hakuna haya. Sawa sawa. Swali la pili, je, ni sahihi kupanga kufanya jambo fulani kuzingatia nikifika umri fulani? 50-50. Kuna baadhi ya mambo yanataka umri, kuna baadhi ya mambo yanataka umri fulani ufike ndio uifanye. Uyafanye. Sasa mtoto wa miaka miwili unamuozesha, inawezekana? Anambia huyu tunapangea shabale kitamuozesha, hiyo sawa sawa. Lakini kuna lingine halifai, ile kusema mimi sitaki kuswali sasa, nitaswali nikishakuwa mtu mzima. Sifungi sasa, nitafunga nikiwa mtu mzima. Juzi juzi kuna mtu mmoja nimemsikia anasema, ah, mimi siwezi kwenda hija sasa, ngoja nishakuwa mtu mzima, naenda hija nikirudi na kufa. Maana kingeenda hija sasa hivi hapa katikati nitavuruga vuruga. Wa man yakul inni saghirun asbiru hatta akhafa Allah hina akbaru fa inna dhaka gharrahu iblisun wa qalbuhu mughallatun matmus. Yule mbaya anasema mimi ni mdogo, nasubiri mpaka niwe mtu mkubwa ndio nitamcha Allah. Anasema huyo ibilisi amemghuri na moyo wake umefungwa. Mwenyezi Mungu atuondoshe hapo. Fanya sasa hivi, fanya ewe, kusanya kusanya sasa hivi. Anasema wakadiyahu witafasila man yastahdhiril jumala, na usichague cha kufanya. Na hii itaingia pamoja na lile alisema yule bwana mkubwa kule, japokuwa nitajibu. Juzi kuna pahala niliwahi kuwaeleza, nimesema tofauti ya mwanamke na mwanamme, tofauti ya mwanamke na mwanamme katika mambo mengi yanayotofautisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke anaweza kufanya mambo 6, 7 na kuendelea ndani ya dakika moja, tofauti na mwanamme.
Mwanamke wakati huo huo anaweza kuwa anafagia, na wakati huo huo ananyonyesha, wakati huo huo anapigizana kelele na mdada wa kazi, wakati huo huo anakuomba hela ya luku, wakati huo anakuomba hela ya sare, wakati huo anakuambia fulani na wasiwasi naye, wakati huo huo anafanya yote. Mwanamke anaweza hivyo. Tumeelewana? Na akikosa hayo yote vya kufanya, kwa mfano kishafagia, kishafua, kishanyonyesha, kishatandika, vitendo vyote vinahamia mdomoni. Ndani ya dakika moja anasema maneno 10 mpaka wewe unakimbia. Na watu wengi wanayashinda majumba yao hapa kwa sababu ya yale maneno. Sasa mama kishamaliza kazi, kakaa kwenye kitanda, ukitokea subhanallah. Anakuambia unakumbuka leo juma ngapi? Eh, leo si Jumapili bwana. Eh, ile jambo langu nitakufanyia usijali. Na kesho, yani atakwambia baba, eh bwana utaniua ndugu yangu mie. Sawa? Mwanamume hawezi. Sawa sawa, ni kwamba dakika moja saa nyingine hata nusu jambo amalize, kwa sababu anafanya taratibu. Ndio maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Nasema katika umri tuliokuwa nao, kwa hususiyati alizotupa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tujitahidini hapa tuwe na tabia kama hii ya kiki. Hakikisha wakati huo huo unaswali, wakati huo unatoa sadaka, wakati huo unasoma Qur'ani, wakati huo unamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati huo unastaghfir, wakati huo unamsamehe mtu, yani ndani ya sekunde moja tia yote. Sawa sawa. Usiwe unachagua sasa, sasa wakati wa dhikri baadaye nitasoma Qur'ani. Kama una uwezo wa kufanya yote, na wenyewe walikuwa hivyo. Ndio unaweza kusikia Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alikuwa ndani ya miaka 40 ameswali na udhu mmoja baina ya Isha na alfajiri. Unajua maana yake nini? Alikuwa akifanya mambo mengi sana, akiswali, akitandika, akifundisha. Mimi katika zama zetu hizi nishawahi kumuona mmoja katika walimu zangu anafundisha watu mpaka 20 kwa wakati mmoja. Huyu anamsikiliza Qur'ani, yule anasoma hadithi, huyu sio sira, huyu swarfa, huyu balagha, na wote anawasikiza, na yeye ana kitabu anatwalia. Walikuwa hivyo watu kwa sababu wakujua umri wenyewe ni mdogo. Watu wa kule pwani wanasema meza meza kutafuna nchepeni. Umesikia baba? Meza meza kutafuna. Maana yake watu wa pwani wanajua, watu wa pwani kule baharini kuna maeneo yanaitwa mafungu au linaitwa fungu. Fungu unajua? Kuna vichuguu baharini mle au katika mito, huwa havidhihiri ila maji baada ya kufaji ya kutoka. Yakitoka unaona kuna kisiwa hivi. Lakini kisiwa kile fake. Yakijaa maji kina. Sasa wavuvi na wasafiri wa baharini huwa wakasafiri muda mrefu hawaoni bara, wakiona kitu kama kile huwa wanatamani kwenda pale. Na hufanikiwa, wanaenda wakaweka nanga vyombo vyao, kisha wakaenda katika lile fungu wakafua pale, wakaswali, wakapika. Yaani kwa sababu wame miss ardhi. Lakini wanakuwa na akili timamu kwamba maji yatafanyaje? Yataja. Sasa wakati washapika, wakati wa kula, huwa wanakula haraka haraka. Alitokea mtu mmoja akawa anakula kwa pozi. Mmoja akambea, meza meza kutafuna nchepu, utazama hapa. Kama unataka kutafuna jahazini, utatapika ufanye. Sasa wewe uko duniani brother, hakikisha unafanya vitu vyote sasa hivi. Yaumuka Mtume Muhammad anasema idha qamatil qiyama wa fi yadi ahadikum fasila fa in istata'a an yaghrisaha falyaghrisaha. Hadithi sahihi. Anasema idha qamatil qiyamatu, pindipo kinatokea kiyama, kinasimama sasa. Mungu ndo katujalia tunafika kiyama hicho. Lakini anasema wa fi yadi ahadikum fasila, jumlatun haliya, hali ya kuwa mmoja wenu yuko shamba na mkononi ameshika mbegu anataka kuipanda, ghafla kiyama kinasimama. Mtume anamwambia asitupe. Fa in istata'a an yaghrisaha falyaghrisaha. Fa in istata'a an yaghrisaha, akiweza kuipanda aipande, asijali, ataivuna tu kiyama kikishakamilika. Hii anatutayarisha kwamba usingojee kwamba nifike mwakani, mimi pale ndo nitasoma. Sasa hivi soma. Darasa zipo sasa hivi. Mihadhara mingi kesho ipo. Mhadhara wako huu wa leo usikilize huu ili ukutayarishe kwa ajili ya kesho. Amali gani ambazo kwamba tuzifanye ndio tunakuwa tunatia thamani umri wetu? Ni huku kuswali? Ni huku kufunga tu? La. Kila unachokiona hapa sasa, kuna somo pana. Kila unachokiona hiki ni cha kheri, kitu cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia idha aradta an taf'ala amran fatadabbare,
fa in kana khairan wa in kana sharran. Hapa Mtume SAW ameona tabu kukutajia hiki kisha hiki kisha hiki. Ingekuwa muda umekwisha na kafa haja, mambo ni mengi. Wewe chunga khairia, chunga ule ukhairia. Maswahaba wamekuja kuyafanya mambo Mtume SAW kuyafanya. Huu msaafu ambao unatusaidia sisi leo Mtume hakuuacha, ndivyo sivyo? Bwana, watu wanakufa na Qur'ani hii, wengi wanaokufa ni mahufadhi. Itakuwaje huko watakuja wakina Walidi vichwa vyao vya panzi hawezi kuhifadhi? Unasemaje kama mimi naona tuiandike? Sahaba halifa alikuwa nani? Saidna akasema lam akun af'ala ma lam yaf'aluhu Rasulullah, siwezi kufanya kitu ambacho Mtume hajakifanya. Akaambia wallahi innahu la khair, hii ni khairi. Leo msafu umeandikwa na unatusaidia hivi bize hii tulokuwa nayo mchaka mchaka na kimbinge mbengele mbengele hichi hapa, sijui kama kuna mtu kahifadhi Qur'ani hapa, sijui Muhammad Khalifa peke yake hivyo, umma huu peke yake Muhammad Khalifa, lakini wote tumehifadhi kwa sababu misafu ipo. Nini cha kufanya alhabib? Kila unachoona hapa kuna heri, we simika kifanye tu, inshallah utaikuta kule. Ya umatajidu kullu nafsin ma amilat min khairin mu'dara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Suratu Al-Imran, Mwenyezi Mungu hiyo kiyama anasema ya umatajidu kullu nafsin ma amilat min khairin mu'dara. Kiyama ni siku ambayo kila nafsi itakuta kilichofanywa katika mambo ya kheri muhdhara, kimehudhurishwa mbele yake. Wa ma amilat min su'in, na kile ambacho imekifanya katika mambo maovu, tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, mtu atatamani kukimbia. Kwa hiyo kitu gani cha kufanya hapa duniani kupandisha umri wetu? Kila unaloliona hili ndani yake lina kheri, lifanye. Wallahu wa rasulu a'lam. Asante sana kwa hili, kwa mhadhara wako mzuri. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kwa wafanyakazi wote ambao tumesikia, kwa niaba ya waandalizi wa mhadhara na kwa niaba ya Shehe Hadi Basale, mwenyekiti wa mhadhara hii, tunakushukuruni sana kwa kuja kusikiliza mhadhara huu, na inshallah Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kwa wafanyakazi wote ambao tumesikia. Muhadhara kesho utaendelea katika msikiti wa Kichangani, na muhadhiri wa kesho atakuwa Sheikh Muhammad Mziwanda. Baada ya kesho itakuwa sheria na itikadi zake. Sheria na itikadi zake ndio muhadhara wa kesho ambao utakuwa msikiti wa Kichangani, kama tulivyo hudhuria katika muhadhara huu. Kwa hiyo tunaomba tena kesho kuhudhuria katika muhadhara inayo